Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imelaumu kuuliwa kwa mmoja wao ambaye anaishi kwenye taifa la Marekani na zungumzia United States of America. Karibu ni kufahamishe haya yote. Jina langu ni Charles Kangwana na hii ni ndani ya Kangwana Media. Patrick Leoya mwenye umri wa miaka 26 aliweza kufariki dunia baada ya kupigwa risasi na polisi mmoja ambaye aliweza kumfikia wakati kulikuwa na msongamano wa magari. Aidha, haya yalifanyika katika mji wa Grand Rapids, Michigan, tarehe 4 mwezi huu wa Aprili. Kulingana na habari kutoka kwa serikali baada ya kufanya kikao Ijumaa iliyopita ni kwamba familia ya mwenda zake iliweza kusafiri kutoka maeneo ya Kongo na kuishi maeneo ya Marekani tangu mwaka 2014, ambapo waliogopa vita ambavyo vilikuwa kwenye taifa lao na basi kuhamia Marekani. Aidha, ni kwamba sasa kifo chake Loya basi ndicho kifo ambacho kinakuwa cha hivi punde zaidi kuongezeka katika nambari ya wale wa Afrika waliofariki dunia mikononi mwa polisi ambao ni wazungu. Jina langu ni Charles Kangwana na hii ni Kangwana Media. Hakikisha una subscribe ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa kamili. #NoRacism.